Na nataka kumwambia ndugu yangu kwamba sisi tulikuchagua kama makamu wetu wa rais, na wewe ulikuwa kiongozi wetu, na mliingia katika uongozi pamoja na ndugu yako Uhuru Kenyatta mkiwa mapacha wa kisiasa. Ukaanza kumkashifu kiongozi wako ambaye mlikuja pamoja, na sasa umetoka, umeanzisha chama chako mwenyewe kinachojulikana, na umejitangaza wewe utasimama kama rais wa nchi hii. Sasa makamu wa rais, nakuuliza, kwa nini kama ni hivyo bado uko katika nyumba ya serikali kama makamu wa rais? Kwa nini bado unapata mshahara wa kitaifa? Kwa nini bado unapewa marupurupu, security, magari ya serikali na kila kitu ambacho umepewa kama makamu wa rais, na ilhali wewe kila siku unaitukana hiyo serikali na viongozi wake? Kwani wewe huna maadili? Kwani wewe huna utu wala heshima? Hujisikii kwamba wewe kama umeamua kutoka, utoke kwa heshima, sio tu hata kwa kisheria, kwa sababu kama walivyosema hapa, makamu wa rais wa kwanza alitoka akajiuzulu, makamu wa pili alijiuzulu. Hawa ni watu wenye heshima na utu na maadili. Sasa tutawezaje kuchagua, Wakenya watawezaje kuchagua mtu anayetumia vibaya pesa za serikali, pesa za umma, anatumia utawala wa serikali vibaya kama tunavyoona sasa hivi katika kampeni zake za kila siku? Huyu atakuwa na maadili gani akichukua uongozi wa nchi? Si ataitumia kiti cha urais kama chake mwenyewe? Kwa hivyo nasema, makamu wa rais, sisi tunakuheshimu, tulikuchagua, ulikuwa kiongozi wetu. Kama umetoka, tafadhali onyesha utu na maadili na heshima, na uondoke kwa heshima, na uendelee upate nafasi ya kupata kupigania hiyo kampeni yako huru bila vipingamizi hizi vya kiserikali.